السلام عليكم ومزي مازي وعليكم السلام ورحمة الله سهولة مليون يخصكوا عليهم وجوازوا كما سنفش جدو هذا أولا من أميكو إن شاء الله Aqui caminho sua via, do amor no mundo é
Wesh Lizzy, Watukufu, Wakomori, Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, Bismillahi rahmani rahim. Utukufu wa hanyu, hai ni wakati hama daunu, au hena usiku hama leo. Ngemkini shandao kaya, awanu ikawo wajihunda wa harmali mangwelinu, wakati daunu, awanu ikawo kabalada si uonana, gari mshukuri ya honi na wosha marhaba. Sinu tuka gari mshukuri ya honi. Izajiria yetsingizo wajibu nganyi wajibu ngasi wajibu hauka ngazi yashio wajibu ikawe wajibu ya hunayenti ya hatu ya hii daula ya Komori ani wajibu ya kitwamaya mbungufu ya kitwamaya ya ufisidifu halafamu giri jaribishao si wa Komori ikao ngari jihunda ugonzi au si wa Komori ikao ngari jihunda onga si humasiwani au harimansi mbali na mbali harimwe dunia. Ngiyo wajibu. Hena mzima dasi ya nale shetwani ya rebi simila mbeho kaya. Aubillahi mna shetwani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amrulini mne ni salamu hankadu ya bili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Utukufu wa hanyu. Utukufu wa he namru ikawange na medialuko. Utukufu wa he namru ikawani. Ujio harmaze mibari zinu. Haini mikabala jihundao. Nina mahali kaudu ya nshio. Hau hashirisha. Na ujahiliwa iambe. Iza hunaenzi ya hatu. Ikawo kartu juwa hinda ningoni. Kartu juwa hindo swani. Hasibamu lezitimbi ikawo. Gazifanyi wawo neyezi. Ya hibwa ilu na zalimu kodeni. Nanu wanu ikawudu wa mduga ningoni. Watukufu wawo mena washe. Watukufu makufundi watu mluhar mwema siwa kamili mwali na nzwani na ngazija watukufu makufundi kawo ngamjihunda o mfano na hulu marsei arulone kalu kubwa wa hatu fundi ali muhammed wanuwa wansipi ani heze kalu kubwa zadunga fundi watu mbaba hatu mjomba hatu ali muhammed ikawo lu mufti arulone mjijumanu mjijumanu marsei ba ho wananya na nyiwananya ikaonga mtunda wema bafumandu wa jina ngari mto sawoni shukrani himda baraka na unono ngari mombea woni mke wa nono na hafia enza manfana utukufu watu sinani yensi hondwa nibaye andim yensi itilo harmashani ikawo iyo owamzani mjemrizaye do amsomani mjemrisome uka shani sahankavu Secheresi halu hakimanga yondongo nzio. Basi enti ya hapu.
ihondana na zahala sécheresse ihondana na zahala tsahankavu ihondana na zahala utukivu wauka kosha bidi shiwalwa na shakashawalwa shijue shenshi au shijua henda usoni zonti pia raza kazawalwa raza kaza likeziwa raza kano kazitulwa ni yani mwende ya likezi ya wale ya. Pia sazirendi halaha nadamu wadiwaza wadiwaza ukabon wanurikana mikabala na mahala ya ujua rikensi rifanye madini ya hatu au pia zango hizo hai he forso haze mbizi kaudu za virazo zonti pia nezi virao zilo harmaye amri ya hezi ya huwa ndo wajirenda zibilisa wafisidisha nti ya hatu ya adabu hiyo yungundu ya nti itongeza kabati ujo ulala kabati ujo kanti wenge kwezi wa Komoro hadzina la Haye Conseil National de la Résistance appel de Marseille ndiyo wajiburi mweshe lezeni hena wakati hadzina la huwa naama wahe appel de Paris ika usi tangani haidi wakati ne junda pari wajibu ni junde batima mina ori hadisi ri tabaruko batima zemfumbili kati jundu pari zeme dialogo zilo pari walo nisi ya pel de nisi ya pel de lion mwanama abu lion nyonti pia ngari jula nao rizwe lana ngari do mwendo mzima ngari do mwendo mzima rangunda vala tai jehonde na vaha kamurari kwa ni hazi wakati mnungu wakati shaya juwe ya vire harumanzia za uka ya kense namna inu ya shinde ya tambalishe hauka karna ujwarilane haini nzia ya ufanya nena wovira mwotsi pia nori hui yensi ya hatu sha narelewa neno msishangaye yebidio anada mwelewa neno ka hena nzia yovira nensi ya hatu hui shihe sha tinde nzia yembi nzia ya ki utaifu ya amani saida ya kistarabu ani biswara za kimoral etiki ndio nzurumilienzi hatu ihuishi biswara ani biswara maarifa ya biswara za ufanya ndogo ya ukabo enzi hatu ndio kuishi basi na uka imahala mona woye gugugu juzi mona za jirimali juzi mwone za jirimali ima ofisye na masuzo ofisye wajitengeleza haamri ya kindani ya mpango wa panga wakabongi ya wajibu ani helensi walemewa ni raisu liyoi ya wajibu ri mdengi haadamu ni msunzu huse mwami hoka sunzu hapasuke rilemewa sisi si uharmwezo harmwete hatuwa ni zinji zidelapidewa kabati mba amri choka uyonti yokana hauka monomali wafanya nzia za ntundaru mfumo mifumo ya utuahima harumaze plus mafsus za public warekio waridiwa hine wadaze wafanya modordro ya uka watigonji sisa zidu kuika kwa turongoa nuzi nukwisa hao zikiri sisi iho bunduki do zanende ha ashadu minalikati yoka hainu jo samoroni gebidio ya rengo ndia tulo haruma prizo ito prizo henu jo samoroni ngebidio ya rengwa yende ya fungwa au ya habsiwa mahali kaubo kesi na wajibu au kabati ya droit wiyoyo tso kubalisha noka ye prefe moroni au prefe lumbe na ulo fumbuni haruhusu wanadamu ani leo mantasi na jana mzo oneza jiri mwali kamwali wamba omwenje wadulumishi hao nuhusu plurazi kumena ani 150 euro au 120 euro ya kamili irengwa mwana adamu ikaonge bidio ya unihemojuda huniha gina swarafa za frigo na congelateur yabidi ze mashini zo zende kaswarafa za uka gabo mwenje izatilwa anezesha hule za tilwa na ba de conserve ra nyama mfi anezindizo si hanishike si joza lisa uwadi ikawabo tswade mwenji ze toxication alimentaire halu hakimanga ani ze shahada zisababisha ushahula sha menye hafrigo ha dhoba na uka ni mwana nyanyi au mimi tunarumishiha enzi mahashiri na mbili harma wa unono zoti ya uwadi wa hatari mziro zozalisa
ani problemi ikawa ni yo hatu alipokuwa ikare ninjia riswarifu omwiso yo jofanyili ya mwanadamu crise d'attaque attaque zataki sisi hawaruyo suko wana mruha hamba hakaba nafanya jau rikama sina eha ani warumiao produit toxique ikawa ni ze toxication alimentaire gazi encombré aux globules blancs, les globules rouges, les circulaires, le système nerveux, les tambisha, les circulations, les dames, les hémoines, les dames, les binafs, les camps, les hajihuru, les harmawadi, les hafla. Les jeunes, les femmes, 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 Indusha wola shiwolo. Indusha tahayari shitahayari. Wenji gabo wafau hina mnayi. Donc, ze sacrifice, ikawdo zifanywa wawo. Akhlab. Neze anje, neze system. Zahe diktatuyuri ilo nazali. Yonki bila wawo mafani zinji. Gabo wala wawo vruzan barini. Gabo wale kawwa dubila wawo malahoni. Gabo wale kawwani. Ndoko zinji gazifanshi hawo. Mziyeshe mziju wawo. Donc, basi mwadi. Aumisali jikunzi, juzi. Mshenjana. Wajuli za wakazi kwa unamtunza kwa jonda mwenje. Donc, ya mba biza zire uza kwa malahoni. Wawade, hatuari, hafla, mauti. Wawade, ha. Donc, yuzonga zikazo yao. Venge kwezi watukufu. Mada zinji, simuambia nizo ina wakati. Zikoza zinji, simuambia nizo ina wakati. Haini wakati kawodo rjuhu na nina mnaimu. Reshele zizane, watu juwe zavira jana, watu juwe zavira juzi, watu hashiri, mriyato dubia. Rongora kanzi wandi jelizao. Rwone sezi koza neze tabu ikawdo zijiri yao enzi. Masa zijiri yao enzi. Hebi ismila mjezi mguna mtume. Ya roka tukohora. Hauka ngarendo mwendo, shamwendo, wawuyi shenzi ya hatu. Fasiril mwanda nukaye Conseil National de la Résistance. Gabo wa manga walo ya mwili wawo. Keske cela veut dire Conseil National de la Résistance? Le mot résistant. Résistant chino hindi. Résistance chino hindi. Conseil. Ani msahilisho. Namstahamilio wa ugabi uka mpaka mpakani gebidi ori. Fanya haini zofanya. Rikombo wenzi ya hatu. Rifanya zenzie ikawlu zafanyi wanu waza warizaya. Minu mfano mzi wa hatu Abdubakari. Bwana na madambaye wakaurizalia omjo no mkonsi. Wahe independansi ya hatu. Raoro madwamana wakisiasa. Waji urema katiayo yontipia. Independansi wa suli harmwenzi ya hatu. Wawenshi mahala mwenji. Hahurejeza aluka wao rika na representant yala mipaki kao ani zenti zaki Afrika Burundi wao wano wakauru represente Burundi wao ndo wakauru represente wanze makati yao yake wao sort da ambassadeur yake usonmo wajumba hani wababa hani wao zahamad mbaye nizi Abdubakar Bwana ani wado representer armée Nations Unies makati ayo mando ni waye mipaka ya ranzi les années 58 ou déjà les années 69 70 amungo donc kwezi watukufu si hatu hondana na zipindi na mipaka na tabu ya ranzi numa mengo mine na mine ya mishinzi kawani mishinzi ya ofisi difu yotomenya tubai amumba wakati uzima de mezi Nshirini na mine ya president Aliswali Sashewa. Yodu ya mbao, wawahi, varimfia, varihuso ya ukayensi nganzoi. Avance hinda huso na wiki. Ile mha. Sha, irudifuziwa, ni wandu wafu matu, wafu mashishio, makao na haya. Ma, ani wandu ikawa ni kwa jeli wa bala nungwa. Mbao jia mwa fanya oje, wajivata kwa jeli wa bala Aliswali ya kanzari behendami. Na halani, infaida. Ya hepla mwendele ya kanzafa nyarmwa yenzi. Nongo za utaha. Onwa wasulishe yenzi. Harmwa evolution. Ya he misali deze grand puissance zienshu harmwa duni. Kwezi watukufu. Zinji mzienshu harmwa mfumo. Ideza hema journaliste loko. Ideza Farouk Abdou. Ideza hemwana nyakabla ya hahe. Ubedi lahe. Ngamieshio. Nipango minji. Ede demonstration. Ani. De ani do mwafikishu Abdallah Abdou Hassan ya mfanyili ane demonstration ya mwone sani inam mze wa hatu au zuki wahe
Njombahani mbahani. Ahmed Barouane. Yaji huna. Au prison. Wani ya kaukaya. Et démonstration he mishana. Ya he. Lebehewa. La poubelle. La mouari prison nationale. Principale. Ya he daouda hatu. Ika wangarijua waka mbriyabe. Hamba biza antiseptiki yabo waeche. Fudi Jibril. Fudi Jibril waeche. Nana shahula ya shivye shia wanadamu wawo. Na yuwa yeshi wakafu wawo. Nge kwezi watu kufu. Zenro ya zitimbizi virao. Karna ujua yike kari mlamu waini. Kari mweshele zizani uka. E Conseil National de la Résistance. Nge munga wani mwono. Nge nda wampaka mpakani. Hoba zima. No mwendo. Wahe zeswara faziswari filuwa wotu harbanu. Hautahari juwe namna je. Lurjo tuwa lisunzuse yezienu irohi bila kauka watihedamu sa ila ilabadi. Ngejo kiri wawo wajitedamu. Watohuri yaho ritadamu sisi wakazi rijunda komori. Au yambasi rilomo nze wambaho ka narifanyeze testamaza hatu. Umkini izo de zefikre za hao. Sha zefikre za hatu. Nse hatu yongejo heya. Ikati naba hama udaudusha wawo. Haukaya. Ikani uramba ukaya. Ngeladimu wazali ya jisuzusi. Hanafasi. Hausahilifu. Hataratibu. Razido ni mwani hula. Hambilwa, hambilwa, hambilwa. Na nrwababa hatu. Hambilwa na nrwazaza hatu. Hambilwa. Rongoza mabani hatuka. Ngwendo harma. Mwadardu rama ngwendo wame. Namna kathaja. Mzi ono rizifanya plus dex kaluzinchi. Mzi ono rizifanya la Juliette kaluzinchi. Iho Marseille. Mzi ono rizifanya harma zumu kaluzinchi. Yo Marseille, yo de appel de Marseille. Wanda mine mwana hanyo wa wana hanyo wa nama hanyo wa nama hanyo. Wede mruma hanyo sabaha hata hao ntipia. Hadi leo nga mwanao ze medialoko. Ranzize Dima Abubakari. Ranzize Mongo ZFM. Ranzize Radio Ngazi. Wafaden. Hata hao nama hanyo ntipia. Ze modoro tro hizo. Ngwazuzi sao wakazi. Ngwazi nji yao. Ngwazamba woka. Nungu kata zambwa. Hei, wala zinungozile wala kule mdo langi la dimuwa kule ya rohe wale. Wala kule zine. Nungu mbi yafanya wala. Nga minatoma kwa mjoroa. Nga sinatoma ya. Hauka. Sisi ngaridao hazina la jaizia na amri ya mnyezi mungu. Ngaridao mifaswala ya he. Mipango ya he. Zedestan za he. Zesinyeturu za he. Mipaki kaudurisi nya humbi mguni. Kwa suili hundu duniani. Inu misio. Inu misio yuri fanya. Halafu emisio ya he desta. Ya he zendizangane tia hatu wakatinda unu. Emission ya hezenongwe kwa wadu zijiri yo harma ya mikabala otipi. Ziti ya azali fundo. Ziti ya azali fundo. Loka. Haini sasa sitoma biani. Katso ndani ngoni katso ndoso ni. E jumajuzi. Hapa ngayini yeshwa liye. Harma ya bamba umtuni, bamba umtanga. Harma umji wa tembebu. Harma umji wa shanda na dindi. Yo de kuvete. Mwala na yenshi, nga mjuo, ti... Nga mjuo nga mboji. Sido tsoke mwana nyasi ya biga, nga mbo. Guzelezo mjuo, shahada, rongo zinji. Mwana nyasi ya biga, yenshi mayot. Mwona wahina usiku, haruma ze komunikasyo zino, au ze mibarizino. Hata haye ndewzi wani, rimambiani, namba na mbaize nzi. Na mbaize nzi ya, hauka kati na furso, hauka wamba waribandia uzenzi ya pia. Nado wando wamba wakai mabatiso. Ani yema batisho, ani ramanambe ramanamsho onroa inshohu, ra retrete ra uti retrete onroa inshohu, ani kwa tina huu sauti yao, shanga bidio wa sinjeze testa mazahau, dam onroa lona uwezo, onroa weka wadi gachoha ba ukaya, yabo mkini onwa inshio watima wona halaka mauti, wongo onwa wona halaka shaka kwa tujua halaka yangu abirilio namnaje, usiye destiny yao. Nuka wajiswaliti wambi uka wanrolo manga. Hame hamshe. Haunga wanrolo na mafutuwa. Haunga wanrolo na video za hao. Badi bankara na jozi ya. Inu halali. Inu shahada. Inu kiyo alma obligasyon. Ya uka. Ani. Kano joreje ningoni. Shini jihadi. Shawanilia adabu nesheo shahensi ya hatu. Yoka. Kano joransensi ya hatu. Ijihune. Harima mfaswala. Wa wamivu. Wa utoka. Na yamilwa yende. Na ivuru eru horwa. Inamna inu. Basi. Wanrola liwaruwe. Kano jolalari ruwe. Namba wilo muhimu ya adabu nesheo nesara ya henti hatu karanjua. Kama nika wongo na hani, wongo na uwezo wa vision ya wongo na nongo ikawa ni tindihuru na wongo.
Uti kihoro nao. Sido kasisi yari. Sisi unabambu kujomba kihoro. Mfano mwanungo. Shanyenye mlo iho. No. Absolutely. On peut pas pardonner ça. Kana ujwari. Ifo haini zia yobi la otipia. Uwanu wadungwa. Ma politisien. Doyen na watoma doyen. Ma jeune na watoma jeune. Waka ngazija. Waka makandida. Waka. Hani. Harmoswa rufaza waka woyi elu depite. Alimaji. Tosha. Fano mwanungo. Wanu wapia. Hani. Washase wajawama, basi Mwenyezi Mungu wa haiharuswaliti, haijihadi, shauka ndio wajibu farmi, rifanyi haina strategi yotipia. Sisi, Conseil National de la Résistance, le mot résistance, haini tartibu. Ngari lungo yu nzia ya mtume. Manunga se nzia ya badro. Le nzia ya badro. Le zina la Mwenyezi Mungu mdo naoli weniho, manga si harmo nzia ya badro. Hawanilia ukweli wahima islamu, washi na waume, rawahura watiti wa nshu ya mweko moro. Ikawani watabi hao shahula gabo wafao hamba adezi jauhezi shahula na mwambia ni manu tutalore ze toxication alimentaire zijo hakozi ya heze frigo leze congelateur ya bifansunsanu ireo zi ami kiloko umeza shahula shahireo za ireo shafi aunyama onku ya mengeha amsojo mwambia ni so alanzima le seul ani jeune récemment Mwanamrehem Ibrahim Houdini mfua haya umba baba hem mwele ama hame she asili sima washili hende suda hasomo principal assainisseur ikao e generation ya hahe ya les années 80 ou ja 2000 hende hafanya spécialité ya jia fanye ye enjeu technique et pratique et administration ya hahe assainissement national uhusu zengoza husu yesora faya husu shahuda basi yinuli hano kaya uhusu izavirazo nsipi ya ne mauti ya kahundubia yekosi ya hizi problemu yisu kajafanya yei kusuli wanashwa hatu wanrasha hatu wanahami wadzadza hatu waluma lahoni mfano nizomayenshi zejikunzi jana mfano nizomayenshi leo na jana ya mwali omenje ukupia untunza nukume na mtahadhari mwati ili shereo shakabala ya sende ya wanu wakamba hindi wanu ileje ya wano chotambusa no hatuari shereo shila hatuari shereo shila wehila yo sorto ya ema ani sorto ya ema yendo ya nkombre ani inutralize yedamu yufanyi le kriz subiti ya shock anafilaktiki kawani shock circulaire au niveau ya circulation sanguine ya wana down le système nerveux ufanye attaque ufe donc yu hatori zero venge kwezi watu kufu zembi kaudu zivirao ne marongo zi kaudu ya virao miyanshio mnerizijuwa wazonsi pia wakati ya mana unu gyo wajibu ni mwami mwanama Abdallah Hassan ukaya raye Raubeidi, Raye, Rafaruku, ni Jafaruku. Hata hanyo ntipia. She jihadi mwashi wanamshuwa nao. Sisi, hunu, rilio hunu. Lyon, Marseille, Nice, Paris. Hata hema halapia. Unata Japon. Unga mjua oke, kati samba Japon, unga rivumuwa utukufu, Dr. Shami. Donc, basi, watukufu ama nani? Wanu ngare nombio ngarifanya wetikadi ngarifanyao nongo ikao za usahilisha na wasuli bahanu bilaka gogogwa tsaila yauka ilabadi yauka wamba ketsu bidimo de moroni ilabadi ikawambao warugosi labuduki walonizo wanjombe jini wambehoka ah garitsimo jombe jini no harimo mikabala wanwanu riwadube mo mijini no mirani hani risodo wa wajau ondra wana sana wafanya mutu na feswali wa mrenge wa mbala wa mweza hula mutu na mbati jawezi za barindi ni wa mkaziza no yabo yo edalili ya mfuwa de maingu basi edalili ya mfuwa de maingu ya rwa katsuko hora wakomuru watu kufuwashena wa ume ila dhimu mtise tomaya. Mtise vezeka, iman naka mtuba uwe, ila hale, inti hale.
mwanadamu yeye utamani, mwanadamu yeye utamani, na Mwenyezi Mungu wa heu amrisha. Ngatamani yo ukange bidio enti huishihe. Na Mwenyezi Mungu bahi ngarombia uzedua ukayarisaidie sha hula urisaidia wa ye ngebidio saidia wa mika ngo neze rehma za husiana neze haki ni mozeloni izolo rombia yao hanyo sipia kubadi ade uka yo wajibu risaidi lane rifanye hena nzia zon sipia rike wangu wa usahilifu wa ujulana uka zinongo zilo muhimu ekomori yanga miziwa na zige panza la hule la ranzima hame gomine na mine shai jayin shiharma yezi ya mnu mzima ikao hajisibitisha ukaya harma yezi nraru ya zirenga hawizi notu nchoka wizi ani wamivu waitika adisha wamivu otoka bombi inga mamiyo ni ifanyi iso na zao bon kabati mbushinazia uka gamina nama na wasezise uka bon wanu kadao mbu kadao wendu ambati jau ngemidu wanu aori wafanye alert ya uka no désolé. Amjia da prison. Ah, na nungo ndo hukumlo. Watina ba huko ba itoka yonzi. Ni audience. Ni service d'écoute. Yo ala halele kaziti. Yauka ngela di mono wa made josivire. Kwezi nyonu kawo ndo mjuna o arwe basi wa hatu. Kazara mwa bienu kaya. Manaramba kaza ni kibido ya lawe hamuda mshashi. Ngarjon kana ba uji. Imana ramba ukaza ali ngiyo wajibu ya sunzuhe. Raye ruwana dudua hae. Urambanda inu wana dudua hae. Raye ruwana hae. Hasala masalimina. Sha na wende hata bengu wa wende madi ambajini. Dabalahi mgazija. Na wende hata bengu wa wende enzi. Dabalahi mgazija. Bengu wanda hulawe la mwananyasi. Mdawi ni mjongwe yenda kautolo aze organ. Nidarusi. Yaridia mteo kesi ni ya msidi izejeko li. Ya henkuhu. Zila pia. Zina kwa zila kazi ya utuodwa zilo. Audition zi njinga zi ufanyisha hoso ndenda wiyo. Ya mwa wakwa nojota wa harmwe dunia. Awuka harmwe dunia. Nganzo sharia. Strategi. Recherche. Poursuite. Judiciaire. Nga mwa ngebido wa umbe. Ani ngebido wa ende sur Mars. Il en fallu wafanye na daraja onsipia. Ze miliari zama li maskini wajoka ubidi wa zirengi. Wafanye satellite wapashe wa rohe. Malgré tout. Ils sont dans le blocus du hasard. Donc, ya watika zana beuka. Haini mahala wajo henda. Kauran sensi hatu isa ilishi. Waribuli. Ye mwana. Ye mwenza kili. Ruwa kayao. Rasiratu paru kaya huo armaezi. Taila yuka mi waziri yao mi direktor yao. No. Omzoraro ya unu. Faru. Rahanza na kajanza. Rimambia nuka ngiwajibu ya rohe. Ngiwajibu ya rohe. Mangu samizo bida la munda nisa barindi. Hatabda la nombako kamia batile mewanga mroho. Mangu samizo mwenye baraka munda nisa barindi. Mwini baraka june keranzi, nensu ila tanaba hana nduwaswa li hidi, naba hate jenone. Hani, onrofanya anchune dele dependansi. Hani, ijedara jauka, mwini baraka katu jo roha. Don, mwini baraka. Abdel Abdu Hassan, nga mnongozo ni wakomoro. Watukufu kwezi watukufu. Faruk Abdu, l'enfant du pays. Ya kalorumia ye komunikasyon, ya hae, ye rumiao. Shambwe tinofu mbula le zina na homji. Itinofu mbula lezi na homji. Basi kwezi watukufu. Ya wato johonda. Zifeza sule johonda ubei. Hata hii pia ya ye. Zeme dialogu ika ulo. Wahimisisi wanijua uka wanroongwa walerti. Ya uka bomba tambe bete. Bete. Ya wanroongwa tambe bete je. Ya mwini mbara kangutile gomboni zabarendi. Ikwana ranzine tuila. Mwame dani soli ya tule gomboni zabarendi. Halafa mfanyo kasisi mwonze. Karjujua reda ze namna hii. Aungarjujua. Walika ungarijua oswalifu. Rabe waka, nzia kagange juka sahala, ngebido hivirwa, na yendwa, na ifanga jao. Hai nazitimbiza mipango onse pia. Oanruwa hezale jimbo waboka, walawa juha wende wako fanya josho. Suisi, lati josho, ye Conseil National de la Résistance. Mwiwono kukaribalu. Bahata jana gamtukuzo, swaba. Wana hanyu mruma hanyu, wana shuangu swaba.
na mamudu senu wika ulu wafanya reportage wazimana Komoro News na Mongozi FM aina na Mongozi ya Shakri basi ya mahadisi kaulu wafanya unonoa wa ili basi gamba toso na habauka ya kwa javewa senu wika ulu wazamba harumaze medie zozombili wambe saladimu wambe islo haki wakaya ya appel de Marseille ilo waumba ndasi mono hani ana basha wakawa zima duka uvurana wamba yo jao insi jao ukubali hapa nuru ndena ivanu fanya nani kwani yo sisa wanazienu ikawodo yeye asalia fanya wakaya wambilwa nguono kaondona ba komijini hao kwa tsuru wamba lizaje mushindo ni mfano wakati onronu kwa tsujua wa circuler librement harmaye mikabala hao ani Raya soma ratu soma ramstarabu ratu mstarabu onrola pia wadulmishia wenji wa confineha ani e confinement ya he problème ya he covid-19 ya ho wade unu ani yini ani nule che confinement administratif ya ladim ya mbaya mando le confinement ya hondu tena mengo minane wa kahar mai kura sarush ya kaweki pewa nensi ya Qatar harmonti ya Komor bon ila investissement ou indenia la mikataba ya kindani ya nsinansi ka o andwa changu na bazima na mzrejeni za shilezi za tena uka o andwa tola mhazini wala ila dulma ina haju Randy Chirac François Hollande Uja Sarkozy Wasuli Emmanuel Macron mwajwa wa mikataba Qatar wafanya on équipe ya Paris Saint-Germain une équipe de Paris, mon Mbappé et mon Piravala. Ça c'est pas une équipe mal équipée, il a une équipe ou une financier ou on doit l'envoyer aux indemnités, les Michara, on est déjà. Bon, il circule en France, on voit qu'il y a des ressources de pourcentage. Ça entre administration, la gérance, il y a encore bon et équipe pour y sponsoriser les princes du Qatar, il y a rien d'essai. Alors pourquoi ils ont tout confus? Et croissant rouge, il y a les jumelles là, Kalawa, les Hansi, Wabajanroazi, Wakomor, Washena, Waume, Rawasoma, Watsusoma, Wafania, Hazermoli de Huilu, Litsoreman Kondroja, Naliba, Larifunze, Mikataba, Tusina Qatar. On s'en fout. Et quel investissement bilatéral entre État et Qatar, ni à Komor, ni à Makatia Sandawea, Ikililu, on ne veut pas le savoir. On ne veut pas le savoir. Drongoza, Otoe, chômage, moi, il dit. Ils se disent à l'adim. Drongoza, Sedi, à Wakazi. Isu ni saladimu. Nungu zao toa yu wakazi. Isu ni saladimu. Nungu zao ni katoma wakazi. Isu ni saladimu. Munja. Mwamba wakati. Nungu wazile ndao. Haini mkataba nina nungu za maana. Ngebido mziviole. Gamviyoleo ya haki ya wakazi. Gamviyoleo ya nafasi ya huo. Librechange ya uka. Leo mkataba fanya ni mruka da wakaya hapo. Naruviole. Bana mna kataja. Bana kakani na relasyon. Zaki siasa ya nrabo. Ya ufisilifu. Antu. Saudi Arabia na nani. Wanumdo ya. Mnum mzima. Au. Mwoto mzima. Waheleda. Na Saudi Arabia. Hani. Ya hini konti. Ya he. Mfaume wa Saudi. Hani. Wajamu wambe lukabuwa. Walando la kartu shizana. Wari watia. Nga sina. Mikataba kata kata. Nungu kathari wa sihazu kwa jazifanya. Hani. Ye bala. Nga mwono kabla. Zana sonje masudi. Wandi wala. Wandi wa toro. Sa Yemen. Namna ila. Irendi horali. Wakati lono unu. Dulumifu. Atuari nziro. Na abona mbaba ludobande ndore heji. Retoi. Nguzi watu ambia hoslamu. Malathu ala. Atuari nziro. Kwa jele wako na helewa. Basi kwezi watu kufu. Hadzi na lahi Conseil National de la Résistance. Ngari mto yoni. Ngari mste yoni. Sha. Nusoma l'ombre. Omvulini. Ika wodo na kansioni. Zefikra. Ika wodo. Arendo niso. Au. Lura lembele ya. Rangu le tuyla. Tajo muna naba. Ramba hoka. Imwana hanyu soba. Auma mudu. Nuwasa nuwasa ya. Ruwalo liyo. Ruwalo nisi. Ruwalo pari. Watilale. Juzi. Kamsa fara pari. Ranzile kato vena.